Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Ruto, najua unaniona na unanisikiza. Uketi Nairobi ukiwa umepanga nyumbani. La sivyo, mimi mwenyewe party nitasema leo. Ukijaribu kutulazimisha leo hii kwa hii process, tunaambia Raila karibu Bomet. Mukijaribu round hii kutulazimisha hii kitu, Raila karibu Bomet. Tutaenda Azimio na sisi kama vijana tutakupali. So kama you either choose, you choose to either mukupali, mukerekebishe, mpostpone ama tuame tuende Azimio. That is the only thing we will do. And we will do it. Hizi ni kura zetu. Hizi ni kura zetu bana. Kama mnasema Bomet ni bedroom ya William, ikuwe bedroom ya William wakiwa wametusikiza. Hivyo basi mimi sina mengi, lakini mkiendelea kutulazimisha, hata sisi tutawalazimisha mwezi wa nane tutaenda Azimio. Na mimi ndio nimesema, si mtu mwingine, tutaenda Azimio.